tulikuwa na pata ripoti zingine ambazo zinahusu watu kunyang'anywa vitu zao kama simu na laptop, na kila wakati kitanjo wanasema ni watu ambao walikuwa wanaendesha bodaboda. Kama ni team leader wa sako, uhakikishe mke yako anaobe. Kama ni kutoa 20 shillings per day, mnatoa. Kwa pamoja, na msiashirie wenye pikipiki atakayo wanatoa. Ile kitu ambalo tumezungumzia siku ya leo ni kwanza mambo ya insecurity, pia tukaweka mambo ya road safety. Kwa sababu kumekuwa na insecurities mingi ambazo zimeepuka huko upande wa Nairobi, na pia tunahofia hiyo insecurities ikuje kufika dhiki.